Zinazoishi kando ya misitu zitapewa miche ya kupanda ili kusaidia kuimarisha misitu iliyoharibiwa. Waziri wa mazingira Keriako Tobiko amesema haya baada ya kuzuru misitu ya Oloolua, Ngong, Kibiku na Thogoto iliyo katika kaunti za Nairobi na Kiambu. Caroline B anatuarifu zaidi. Kando kando ya msitu wa Kiptunga, sehemu ndogo ya msitu wa Mau, miti inasimama imara pasi uharibifu wowote. Lakini unapoingia ndani ya msitu huu, uharibifu unadhihirika. Baadhi ya miti ya kiasili imeshakatwa ikisubiri kusafirishwa au kugeuzwa kuwa mkaa. Maeneo ya kuchoma mkaa hayakosekani. Kama ingekuwa implemented the task force report, tungarudisha msitu wetu kwa asilimia fulani. Kama itawezekana, ifungwe msitu hata kama ni mwaka 20 ili tulikave mambo ya indigenous. Viwango hivi vya uharibifu vimemtia wasiwasi waziri wa mazingira Keriako Tobiko, ambaye alizuru misitu ya Thogoto, Ngong, Oloolua na Kibiku iliyoko kaunti za Nairobi na Kiambu leo asubuhi kushuhudia uharibifu. Hapo jana Tobiko alitoa agizo la kuondolewa kwa maafisa wote wa misitu wanaolinda maeneo hayo. KFS is also living in self-denial. They continue with this narrative that in fact there is no destruction going on. No, this is fake news. Kwa miaka mingi, uhifadhi wa msitu wa Mau umekumbwa na mvutano wa kisiasa, mvutano ambao umeathiri msitu huo. Kwa sasa, baadhi ya mito na vidimbwi vya mto Mara na Molo vimeanza kukauka. Aidha, wanabiashara wa kukata miti ni wakunyoshewa kidole cha lawama. Tomorrow is very important than today. Tukiangamiza leo, ama hapa tukiangalia ikiisha, kesho tutashangaa kuona generation ambayo watakuja kutuliza maswali. The sawmillers who are licensed to harvest our plantations are not required to replant. Ukataji wa miti kiholela na uharibifu wa chemichemi za maji unatishia kulemaza uwezo wa taifa kuzalisha chakula cha kutosha na kusababisha upungufu wa maji nchini. Caroline B, KTN News.